Yes, Jesus. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Jesus, yes, Jesus. Yes, Father, yes, Father. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. We bless your name. Reka mazuru tarakayanda. Reka mazuto rebutara bahanda. Lako zakarabatara bozata rabahanda. Leka mazuru botara bahanda rabazaya. Reka yada rabushanda bazuku robo. Parura bazuto robuhanda rabazaya. Rema zuto reboyanda rabakayanda. Leko zata rabatara bozuto robotia. Mayuka rabahanda rabazaya. Rebrozika rabahanda rabuzaya. Reka mazuku robotara bahanda. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Father, we bless you. Father, we bless you. Just take some time as you worship, as you pray, as you worship. Rika mazoro botara bahanda. Laluka mazoro botara bahanda rabuzaya. Reka mazoto robotara bahanda. Father, we bless your name. Father, we give you glory. We honor you. Unastahili sifa, unastahili kuinuriwa. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna uweza ulio kama wako. Jina lako lihimidiwe, jina lako liinuriwe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mweza yote. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna uweza ulio kama wako. Pokea sifa, pokea utukufu God. We praise your name. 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 Nani aliye kama wewe, Simba wa Yuda? Nani aliye kama wewe, Muumba mbingu na dunia? Nani aliye kama wewe, Mweza mambo yote? Hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna mweza kama wewe. Pokea sifa Bwana wa mabwana. Pokea sifa Bwana wa mabwana. Makerubi wanakuinua, maserafi wanakuinua. Wanaimba wewe ni mtakatifu. Wanaimba wewe ni mtakatifu. Wanasema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana. Wanasema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana. Ndio maana tunasema siku ya leo, upokee sifa Bwana, upokee utukufu Bwana, upokee utukufu Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Nani wa kuhimidiwa isipokuwa ni wewe Mwokozi? Nani wa kuinuliwa isipokuwa ni wewe Mwokozi? Nani wa kuheshimiwa isingelikuwa ni wewe Mwokozi? Nani wa kupewa sifa isingelikuwa ni wewe Mwokozi? Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Jina lako lihimidiwe, jina lako liinuliwe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza yote, wewe ni Mungu mwenye neema. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe.
lihimidiwe, jina lako liinuliwe. Ewe Bwana mwenye uwezo, wewe Bwana mwenye uwezo, wewe Bwana ambaye unaweza mambo yote, jina lako ni kuu, jina lako ni kuu. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Bwana wa majeshi. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna uweza ulio kama wako. Lidagada bahanda rabosia riku zakarabo tarabahanda riku zatarabo zaya rika masoko robotaya laka zekere bataya twaigani wagereire twaigani olehinya twaigani ohotaga twaigawe kaibonene wotire kayohana tawe wotire wega tawaku igorone riko ina magerera leo the night iria sikwa kwa ina magerera kai turane rera wewe mutheru turane rera tukaigane wagereire turaiga wene wagereire turaiga wene wagereire wewe ina inagia irema ni wagereire kai ni wagereire kai wewe taguono kaigwa wewe taguono getika wewe taguono getika amukira kumonogosi amukira kumonogosi rima zara taraboka Rekadaba yandarabaha, Rekadaba yandarabosiam, Rekadaba yandarabahanda, Rekadaba yandarabusanda, Rekadaba yandarabusanda, Rekadaba senderebuzaya, Rekadaba yandarabusanda, Rekadaba yandarabusata, Rekadaba zoto rekayanda, Rekadaba yandarabahanda, Redeba zoto rokoyanda, Rekadaba yandarabazayam, I destroy every plan of the enemy. I destroy every plan of the enemy. Reka mazoro butaya parura basoto reka yandaraba reka doskari basaye reka nama yandaraba zaya haribu kila kome za kishetani, haribu kila mpango ya kishetani, haribu kila mpango shetani yamepanga kinyume na maisha yako, kinyume na destiny yako. Rika mazuru butarabataya, Rika mazuturu buzaya, Rika bazekiri mahanda, Raruka dabazutu rikayanda, Rika dabazutu rikayandaraba, Zakara bahanda rabuzaya, Rika dabazutu rikayanda, Retuwa riakuniri hinya, Retuwa riakuniri nene, Iguru nadhe ni ogo shago, Iguru nadhe ni wabararetio, Ni wabararetio iguru muno, Ni wabararetio iguru muno, Ni wabararetio iguru muno, Ni turagutea, Ni turakwabararia, Ni turakwabararia, We wathanaga gukuthi, We wathanaga iguru, We wathanaga indo ciothe, We wathanaga indo ciothe, We Ngai uria mukaru, We Ngai uria mukaru, Amukira kumonogoci, We Ngai uria mukaru, We Ngai uria utahotagwo, We Ngai uria utahotagwo, Rindi basukuru gutaya, Rikiri batarabayanda, No ngiuhana tawe, No ngiuhana tawe, Muthamaki wa thamaki, Muthamaki wa thamaki, Nagithe we nduri nduire, Nagithe we nduri nduire, No ngiuhana tawe, We ngiuhana tawe, Yenda njata ya kiroko, Njata ya kiroko, No ngiuhana tawe, Kiroko na kiria githeru, No ngiuhana tawe, Mumbi wa iguru na thi, Rima shadara kayenda, Reka daba yandara ba, Reka yandara ba yanda, Uroge tura wa baralete, Uroge tura nenehete, Mwagi wakwa, Uroge tura wa baralete, Uroge tura wa baraletio, Uroge tura wenyi heirio, Mwadi wakwa, We utoraga, Hidwe tuwe dugata siyaku, Hidwe tuwe siyana siyaku, Neturago kaera, Mwede nyawo mwode, Nare korona uto igwele na, Nare korona igwele furoni witoda, Nare korona igwele adoakuda, Peinye ware tuware ya jesu, Peinye ware tuware ya jesu, Mare kana mazoto reba handa, Igwada mwoda makimwega, Igwada nyodo adoaku, Igwada nyodo afuroni wito, Igwela afuroni witoda, Peinye ware tuware ya jesu, Peinye ware tuware ya jesu,
Yesu nitwagiria kiene maroho mothe maduma nitwagiria kiene magogona mothe maduma nitwagiria kiene maroho mothe ma shaitani thainio ware tware a Yesu nidathigithia nidainainia na tomoraka mithiki yothe ya mushukani nideheria mithiki yothe ya mushukani igorore kigokona giki igorore kanitha uyu mithiki yothe ya mushukani nidameinainia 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 mithiki yothe ya mushukani nidameinainia nidameinainia nidagwithania mithiki yothe ya daimono nidagwithakia mithiki yothe ya shaitani paruka zakaradabaha zokoroka zugarabataraba zekerebasandarabasaya rekayandarabusatarabahanda mifako yothe miuru ya mushukani iguru ri muturire wakwa nidamiagiria kiene nidahurunja mifako yothe ya mushukani iguru ri muturire wakwa nidahurunja mifako yothe ya mushukani iguru ri destiny yakwa nidahurunja mifako yothe ya kwanaka ya gulukakia muturire wakwa nidahurunja mifako yothe ya mushukani iguru ri muturire wakwa iguru ri mucii wakwa nidahurunja mifako yothe ya mushukani iguru ri famiri yakwa iguru ri mutumia wakwa iguru ri ciana ciakwa nidahurunja mifako ya mushukani iguru ri pendo iguru ri pendo iguru ri githomo giake iguru ri muturire wake pendo ni murathime pendo ni murathime pendo ni guthoma pendo ni kugoca ngai pendo ni agatuika ndungatanene thainie waritwa ria Yesu nidahurunja mifako ya koma iguru ri kefasa datakaga kefasi ni guthoma kefasi ni gutuika mwana mwega kefasi ni kurikia kefasi ni gutura muturire wake wothe gutire thikone mwe ya muturire wake ikahurunjwo ni koma datakaga famiri yakwa nikurugama thainie wa ritwa ria Yesu kanitha uyu niukwihanda thainie wa ritwa ria Yesu ciana ciakwa citika ciakwa citikainamirira mihianano thainie wa ritwa ria Yesu kanitha uyu ndukainamirira mihianano ndukainamirira mundu wa thi thainie wa ritwa ria Yesu gutikanagie na itu ria nduma thainie wa koroka ya ndarabaha rerererere mucia rekamayataraba ya ndaraba rekakakakakakaka rekakakakakakaka reboza karurabaha redeba zororobohanda rekama zorobotaya kanitha uyu wi moko-ini ma Ngai kanitha uyu wi moko-ini ma Ngai ndahotha kanitha uyu ndahotha muturire wa kigongona giki thainie wa moko ma Ngai kanitha uyu ndukahoithio mihianano kanitha uyu ndukahoithio mihianano thainie wa ritwa ria Yesu nituratiia muthamaki mwega mundu wothe uratwirorera ndakahoithio mihianano ndakahoithio mihianano ndakainamirira mihianano mundu wothe urumagirira utungata wakwa ndakahoithio mihianano ndakainamirira mihianano thainie wa ritwa ria Yesu teteria feva mundu wothe urumagirira kigongona giki mundu uria urumagirira kigongona giki ari muthuri ari mutumia mundu uria uthikagiriria kiria
kuraga familia yake deko urujwa ne shaitani familia yake deko urujwa ne shaitani familia yake deko urujwa ne shaitani kera motorera wake doko urujwa ne shaitani odore awodio toro magerera da mueteria feva da mueteria feva da mueteria feva da mueteria feva mwakoyo moda makimwega da mkoyo motora moyo nedeteria doa kukeradimo nedeteria doa kukeradimo nedeteria doa kukeradimo nedeteria zuli keradimo nedeteria tumia keradimo nedeteria siana keradimo nedeteria fololiwito keradimo igwada nyodoa fololiwito igwada nyodoa fololiwito have mercy oh Lord have mercy oh Lord because of our nation because of our nation nyodoa tokoria itomoda makimwega igiria kati yesu koko botigo itwoda kame botigo itwoda kame kotigo itwoda kame nyodoa gethurano netwaraga waitangi wada kame nyodoa gethurano nyodoa gethurano rikamaya ndarabaha rekaya ndarabosaya rekaya ndarabosaya whenever you are watching us from I declare that the power of God will minister your life, that the power of God will minister to your life. Receive the new grace, receive the new anointing. Dahoya provision yaku thainye wake wakona geke dahoya provision yaku mudhamaki mwega kai iguera dominion seteda tutikana inamerera modu negeda tuhe besa tutikana inamerera moteti negeda tuhe besa kanidoyo kuroga mione hinya waku kanidoyo kuroga mione hinya waku tutaidia mudhamaki mwega kai tutikane keharabe negeda turoga mia wera waku kanithoyo dukaina merera mundu wathe nigetha rugame kigongona gikigatikaina merera mundu wathe nigetha kirugame thainie wale twarea Jesu tutikanaina merere dugatume twehie muthamaki mwega kai dukanareke tuthie uruine katoige muturira bitogo atine nigetha twonege akuria andu area kigongona gike area metanetio na kigongona gike mekenya na meja wa Kenya aria maturu magirira nedaine matikana ina merere mehianano matikana ina merere mudu nigetha monege akuria nigetha monege monege akuria nigetha mone mawira matikana ina merere mudu wathe nigetha mone mawira matikana ina merere mudu wathe nigetha fafa mahote kuhotana tukana reke muthamaki mwega kai tungata cia ndwaja cia kigongona gike siendie mere yao nigetha monege akuria nigetha monege akuriha nyumba nigetha monege agugutungata nakio muthamaki mwega kai maheage kiria kimagiriire thameteria kirathimo tukanareke muthamaki mwega kai mainamerere andu athe thainie warĩtwa rĩa Jesu thetia kirathimo thetia kirathimo kĩa andu arĩa matũrũmagĩrĩra kĩa andu arĩa marũgamaga na ministry ĩno marĩ Kenya marĩ nja wa Kenya andu arĩa matwĩroragĩra andu arĩa matũthikagĩrĩria andu arĩa mokaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ thaaria kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ ciao kũrĩ ciana ciao thaaria ũgima wa mwĩrĩ aya matikũnyitwo nĩ mũkingo aya matikũnyitwo nĩ kansa aya matikũnyitwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra aya matikũnyitwo nĩ pressure aya matikũnyitwo nĩ diabetes aya matikũnyitwo nĩ corona they are protected thaaria hinya wa thakame ya Jesu thĩinĩ wa mĩciĩ yao thĩinĩ wa mĩciĩ yao thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thakame ya Jesu thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thakame ya Jesu thĩinĩ wa igongona citũ thakame ya Jesu thaaria thakame ya Jesu speak the blood of Jesus wherever you are speak the blood of Jesus rekadaba yandarabo Yeah.
the blood of Jesus, the blood of Jesus, damu ya Yesu, ambayo inanena mazuri, ambayo inanena mazuri, damu ya Yesu, ikatetee nchi yetu ya Kenya, damu ya Yesu, ikatetee taifa la Kenya, damu ya Yesu, ikatetee watu wako, damu ya Yesu, ikatetee washirika, damu ya Yesu, ikatetee wanabiashara, wanaotusikiliza kila siku, ambao wanatusikiza, ambao wanaachana na biashara zao, ndio wasikize neno lako, damu ya Yesu, ikawatetee, ikawatetee, na kamera ya ikiro, na kamera ya ikiro, na itekira mwana rafaine toho, mwana makimu anakai, lilika na kamera mwana rafa, wigwele doa ya adham, na kamera mwana rafa, ili ya raki ya maodo mera, rekada mayandara bahanda, rekada kayandara ba, rekada mayandara ba, the blood of Jesus, the blood of Jesus, I speak the blood, I speak the blood, I speak the blood, the power of the blood of Jesus upon their businesses, upon their families, family nwereda kogwa, family nwagereti korogamia, na neremete korogama, receive the power, receive the blood of Jesus, the blood, the blood. The blood, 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 the blood. I plead, I plead, I plead as your servant. I plead the blood, I plead the blood as your servant. Na nena damu, na nena damu. Mtumishi wako rekadaga yandarabo I plead the blood, I plead the blood, I plead the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus, makosa karaka yanda rekadaga yandarabo, rekadaga yandarabo, rekadaga yandaraba, rekadaga yandarabo, zekaraka yandarabo, rekamazoto rekoyanda, dakamea Jesu, dakamea Jesu, eria yaitekire, modara faigoro, dakamea Jesu, eria yaitekire, dakamea Jesu, dakamea Jesu, dakamea Jesu, ereba soto rekoyanda, rakadaba yanda, forori nevito, dakamea Jesu, kore siana sito, dakamea Jesu, kore hiko sito, dakamea Jesu, kore asia liaito, dakamea Jesu, dakamea Jesu, the blood, the blood, dakamea ya regia maodo mega. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Rekamazuru butaraka yanda. The power of the blood. The power of the blood. Fight for your people. The power of the blood. Fight for your people. The power of the blood. Fight for your people. The power of the blood. The blood of Jesus. Rakabazuru tarakayanda. Zekiri batorukayanda. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, you are worthy, you are worthy. You are worthy, you are worthy, you are worthy. We are worthy, we are worthy, we are worthy. We are worthy, we are worthy. We are worthy, we are worthy. We are worthy, we are worthy.
Rekaba zerabatara kayanda. Raka zokorobo yodolobo zokoro kayanda rabuzia. Reka yanda rabazaka mahanda rabuzaya. Reka zaka rama yanda rabazoko rebazaka. Reka namazoko rebuzata rakayanda. Zakaraba zata rakayanda rabazoko rebuzata. Reka mazoto robotaraka yanda rabahanda. Reka namazoto rebuzata rakaya. Zakoro buhanda rabuzaya. Reka mazoto rekayanda rabuzia. Rima shaka mazoto rebuhanda. Reka bazuro botarabahanda rabazaya. Reka yanda rabazoto rebuzoto rebuhanda rabashanda. Reka mazoto rokuyanda. Reka mazoto rokuyanda rabazaya. Reka mazoto robotaraka yanda rabahanda. Reka mazoto rokayanda rabuzia. Reka duska ribahanda rabuzaya. Rima shaka ramayanda rabuzaya. Reka ramazoto rekayanda rabazoto rebuzara bahanda. Reka bazoto rebuhanda rabazia. Rakama zoto rebuzaka ramahanda rabuzia. Rakama zoro butara bahanda. Reka mazoto robutara bahande. Reka mazoto rekayanda rabuzaya. Reka mazoto bahanda rabuzaya. In the name of Jesus, Father, we thank you. We bless you, we give you glory. We give you honor. Father, we thank you, we bless you. Thank you, Jesus. You are worthy, you are awesome. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Tupigia Yesu makofi mazuri. Katika jina la Yesu Kristo. Open for me in the book of James. The book of James, chapter 5. Verses 16 and 17. I know we have been reading the verse. We have been reading the verse. But I want to have a deeper revelation. Welcome all those who are watching us, Akina Faith, Akina Gagi, Wangari. May God bless you so much for watching. Continue watching. God bless you so much. God bless you so much. We don't take it for granted. We don't take it for granted. Open for me. Have you opened? Yes? James chapter 5 verse 16. Everybody want to go? Yes? Verse 16. Everybody want to go? Confess your faults. And pray one for another. That you may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Tell your neighbor, effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. It is that prayer, ni ile ombi ambalo, ni ombi ambalo linatoka katika moyo. Bwana sifiwe. Ile ombi ambalo linatoka katika moyo, dilo linafanya mambo makubwa yafanyike. Na kama kuna kitu najua kinafanya kazi katika maisha ya mwanadamu, ni kitu kinaitwa maombi. Abia nipa maombi. There is power in prayer. If you want to know whether there is power in prayer, I am a product of prayers. Mimi venye munaniona ni mazao ya maombi. Bwana sifiwe. Ni mazao ya kuomba. Hii kanisa mahali unaliona ni mazao ya maombi. Na nilimwambia sisi si watu wa merry-go-round, sisi si watu wa kufanya harabe. Tukihitaji kitu chochote huwa tunaenda kwa magoti. Bwana sifiwe. Na nilisema katika maisha yangu yote,
Wakati nisoma nikajua Mungu wetu ni tajiri. Hakuna wakati nitafanya miracle. Hakuna wakati nitaambia watu wachange pesa. Lakini nikitaka kitu fulani, tunapiga magoti, tunaomba, Mungu anatuma mtu. Bwana asifiwe. Na huyo ndiye Mungu ambaye tunatumikia. There is no way that we can preach about a rich God, then we go on the streets and we start begging. We serve a God who does not need the help of human beings. Hallelujah. Tunatumainia Mungu ambaye anaweza tusaidia. Hallelujah. When God wants to reward you, He calls you to a place of prayer. When God wants to change your life, He calls you to a place of prayer. And there is no better place than a place of prayer. Hallelujah. I want us to lead in the book of John. But before we go to the book of John, John chapter 3 verses 14 and verses 15. John chapter, my topic today is focusing on Christ. Focusing on Christ. Everybody want to go? And as Moses lifted the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted. Continue. That whosoever believes in Him should not perish, but have eternal life. Hallelujah. Uh-huh. So, can you read for me in the book of Numbers 21. Numbers 21 verses 4 to 7. Numbers 21 verses 4 to 7. Hakuna kuhepa pasa za kesho ndio uko na ibada. Hakuna kuhepa. Very fast. Try to be faster. Soma hiyo ingine, soma hiyo. Tusome. Start from verses 8. Yes. The Lord said to Moses, make a snake and put it on where? On a pole. On a pole. Anyone who is bitten can look at it and live. Anyone who is bitten can do what? Can look at it and live. Can look at it and live. Continue. So Moses made a bronze snake and put it up on what? On a pole. Then when anyone who was bitten by a snake, when anyone who is bitten by the snake and looked at the bronze, and looked at the snake, they lived. The Israelites moved on and camped at Obod. Uh-huh. Then they set out from Obod and camped in Amen. Hallelujah. Continue. And in the wilderness, that faces Moab towards the sunrise. Uh-huh. From there they moved on and camped in the. That is verse what? 12. I wanted to up to verse 9. Can you read again? Ujafika wewe. The Lord said to Moses, uh-huh. Uh-huh. Anyone who is bitten can look at it. Can we read that one? Let us read that one. Everybody want to go? And Moses made a serpent of brass. Uh-huh. And put it upon a pole. Uh-huh. And it came to pass. Uh-huh. As if a serpent had bitten
Hallelujah. Biblia inasema inaongea kuhusu Musa wakati walikuwa katika nyika, or Moses when they were in the wilderness. And the Bible says when they were in the wilderness, there came animals in the wilderness. And there were so many snakes in the wilderness that were biting them. Kulikuwa na wadudu, kulikuwa na manyoka ambazo zilikuwa zinakibizana na wao, zilikuwa zinawauma, hawakuweza kuenda, walikuwa na uoga kwa sababu kulikuwa na manyoka ambayo ilikuwa katika wilderness. Wakijaribu kuenda kidogo, nyoka inauma, na watu wengi sana wakaumwa na ile nyoka, na watu wengi wakakufa katika jangwa. Na wakati walikuwa pale, Mungu akaambia Musa, kwa sababu hizi nyoka ni mingi sana, tengeneza nyoka ya gishango, tengeneza nyoka ya shama. Na wakati unatengeneza ile nyoka, uiweke mahali juu, uinue mahali juu sana. Na wakati umeinua ile nyoka, umeiweka mahali juu sana, wakati umeiweka mahali pale, mahali pale juu, kila mtu ambaye anaumwa na nyoka, ile ambayo inamuuma, anaangalia ile nyoka ambayo imewekwa pale juu, asiangalie ile nyoka imemuuma. Mungu akaleta solution ya ile shida ilikuwa mahali pale. Watu walikuwa naumwa na machoka, watu walikuwa na uoga, kulikuwa na uoga kila mahali, hakukuwa na suluhisho. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, alipea Musa solution, akamwambia tengeneza nyoka na iweke mahali juu. Watu wana wa Israeli hawakuhitaji kitu kingine, walikuwa wanahitaji, ukiumwa na nyoka unaangalia ile nyoka ambayo imekuwa imewekwa juu ya mti. Ukiumwa na nyoka usiangalie mahali umeumwa, angalia nyoka ambayo imewekwa juu. Watu ambao walikuwa wanaangalia ile nyoka waliokolewa kutoka kwa kifo. Watu wengi sana hawakuangalia ile nyoka, waliangalia mahali wameumwa. Watu wengi walikuwa wanaangalia nyoka, watu wengi sana walikuwa wanaangalia mahali pale, walikuwa wanaangalia mahali ambapo watatembea wengine. Na jua wakati kwetu kulikuanga, wakati ilikuwa geshagini, tukisikia kuna nyoka mahali fulani, twendaga taeri tugacina nigetha nyoka itigakuhiririe. Mwathani agocwo. Tulikuwa tunatafuta taeri, tunachoma taeri. Lakini wacha nikuambie, hiyo tairi haitafukuza nyoka peke yake. Hata guo zetu tukivaa zinanuka matairi. Ukichakula sisi ziko zenyuko kwa hiyo nyumba, zinanuka matairi. Kila kitu kilikuwa kinanuka matairi. Najua bado kulikuwa na watu wengine ambao hawakuamini Musa, walikuwa wanaakisha matairi kwa hema zao, kunakuwa na harufu ingine. Lakini ningekuwa mahali pale, najua hizi nyoka hazina uwezo tena, kwa sababu hata ikiniuma kuna nyoka ambayo naangalia. Hawakuwa wanahitaji kwenda kwa ile nyoka, hawakuwa wanahitaji kwenda kuguza ile nyoka, walikuwa wanahitaji kuangalia ile nyoka. Haijalishi umeumwa na nyoka gani, hata kama ulikuwa umeumwa na getarara, hata kama ulikuwa umeumwa na pylon, haijalishi ile nyoka ilikuwa inakuuma, haikuwa inajalisha kama umeumwa na morao, haikuwa inajalisha ile nyoka inakuuma. Chenye kilikuwa cha maana, ukiumwa na nyoka, angalia ile iko pale imeinuliwa juu. Abia neighbor, neighbor, kuna nyoka ilikuwa imeinuliwa. Aleluya. Mtu wote wanaraga nyoka ili ayabarare tio igo ne kohonoka honokaga watia makanagia ne nyokere kwe koromete watia makanagia na moya sumu wa nyokere ya koromete no warara nyokere ya tuafataraga kome hutia tuafataraga kome aleria kongo koromo viete na loko waigwa wawe mwane nyoka tuafataraga kora nyokere ya koroma no wafataraga kora
ngira musari nua nyoka rasama para katika wilderness para katika jako dio wana wa Israeli waokolewa kutoka kifo dio mwana wa Mungu atainuliwa kwa msalaba ili kila mtu ambaye anamwangalia asitokomee asiangamie bali akapata uzima. Yesu Kristo atolea nyoka ya bararekio ekaigo moteigo. Yesu Kristo atolea musa bararekio nyoka. I don't care area mama wabire dani hale nagetomikia madara farm anadona korona yoka yagari ya kondoma kawara madara faine wanadara wadara madara faine kamo kiro honio. Once you look at the cross, once you look at Jesus, when he was on the cross, it means the solution of your sin, the solution ya mateso yako, the solution ya kuteseka kwako, the solution ya umaskini yako, imepeanwa kwa msalaba. Hautahitaji kwenda Israel, kwenda kuguza msalaba. Hautahitaji kwenda Israel, ndio uone msalaba. The Bible says in the book of Hebrews chapter 12, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kwa Jesu wika, ne kwa iganeta, zaini ya matolera wakum, what you need, you don't need a man, you need to look unto Jesus. I don't care, I know, there is an economic crisis, ne magotine na besha, nane dirame nyaterere, atwe kire modeni, negeza doke, I don't care. Snatch are reiterating for me and my family. We are looking unto Jesus. We are looking unto Jesus, the author and the finisher. Kedere anyo kaya buona iwolo. Dinafata na kora la modo. Dinafata kora kora doi to pasa zaka. Dinafata na kora la mamilito. Dinafata na kwa na getale. Dinafata na kwa diaga kani. Dinafata na kwa diye Kenyatta. Dinafata na kwa diye Raya. Dinafata na kwa diye India. Wada wade kwa mahori. Dinafata na kwa diye India. Wada wade kwa kansa. Dinafata na kemo darate. Ena ninyo ke koromete. Rara mwada na faine. Nekuwa kweno hondio katika msalaba ndio kuna wokovu, katika msalaba ndio kuna redemption, katika msalaba ndio kuna kupeanwa. Tuna focus kwa msalaba, hatu focus kwa madeni, hatu focus kwa watu wetu, hatu focus kwa vitu zetu. Kuna nguvu kwa msalaba, kuna nguvu kwa msalaba. Para Kalivari Yesu alijipeana, para Kalivari Yesu alijipeana, madeni yako ikamaliziwa Kalivari, kansa ikahukumiwa Kalivari, HIV ikahukumiwa Kalivari, corona ilihukumiwa Kalivari. Kalivari, the place of my solution. Kalivari, the place of my answer. Kalivari, the place of the judgment of every iniquity that is trying to come to accompany me, that is trying to follow me. There is power on Kalivari, on Kalivari. Shout Kalivari. There my debt to a pain. Looking unto Jesus. Can you read that verse? Hebrews chapter 12, verses 2. Read for us. Looking, I read everybody want to go. Looking at Jesus. Looking at your problem. No. Looking at your pain. No. Looking at your brother. No. Looking at your sister. No. Looking at your godfather. No. Not looking at your sugar mommy. No. Sugar daddy. No. Looking at your sponsor. No. The Bible says what? Looking at Jesus. Looking unto. And to Jesus. The author and finisher of our faith. Tell your neighbor, neighbor, we got somewhere to look. We got somewhere to look. We got somewhere to look. Hallelujah. Yes.
Unajua kama Mungu angesema Biaton, ungejua kama Mungu amesema ya kwamba atituangalie mwanadamu, pekine huyo mwanadamu angeanza kutulipisha. Hallelujah. Pekine Mungu angesema tuendage Kenyatta, pekine watu wengine wangefungiwa. Bwana asifiwe. Amen. Pekine Mungu angesema tuendage Loliondo, watu wengine wangekosa pesa. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akasema, akiongea kuhusu kifo chake, akataka watu waelewe maana yake kupelekwa kwa msalaba. Akasema kama vile Musa aliweka nyoka la shaba, akainua mahali juu kwa sababu ya mateso ambayo wana Waisraeli walikuwa wanapitia, kwa sababu hakuna kitu especially wanaume wanaogopa kama nyoka. Bwana asifiwe. Niye ikiona nyoka ga isi mbere ya kugate riswe kwa bakwera kukija gukome komera ndeme za igoro. Mimi naogopa nyoka. Bwana asifiwe. Hello. Na kama naogopa nyoka na pasta sasa. Haleluya. Unajua kuna mahali tulikuwa tumeenda. Hey, kukanyesha. Bwana asifiwe. Kukanyesha. I think kwa sababu ya mvua nyoka ikaingia kwa nyumba. Sasa tukitoroka, sisi kila mtu akapanda juu ya kiti. Tukitoroka mtu mmoja akaguza switch ya stima, ikazima. Hallelujah. Sasa hakuna mtu anataka kukanyaga chini. Usiende kukanyaga nini? Usikaende kukanyaga nyoka. Bwana asifiwe. Sasa tulikaa mpaka wajaribu wamenialika kapigia neighbor. Akakuja na torch. Ndio tukahakisha switch. Unafikiria wakitafuta hiyo nyoka nilikuwa huko? Oh. Mimi nilikuwa nimefika kwa nyumba na nikaenda kwa nyumba yangu nimeangalia rugu kama imekuwa huko kwangu. Bwana asifiwe. So, nyoka inaogopwa sana. Yesu akaambia wana wa Israeli kama vyenye Musa alinua nyoka la shaba, mahali hakukuwa na tumaini, mahali kulikuwa na uoga, mahali kulikuwa na judgment, kama vyenye nyoka ilikuwa imeinuliwa. In fact, bronze, nyoka yenye ilinuliwa ilikuwa ya bronze. Abia niba ilikuwa ya bronze. Bronze is a metal of judgment. Bronze is a metal of judgment. Gold is a metal of glory. Silver is a metal of redemption. Hallelujah. So, ilikuwa a bronze snake. By the way, ile kitu kilifanya Goliath wauawe haraka ni kwa sababu alikuwa amevaa nguo za bronze. Kwa sababu alikuwa amevaa nguo za judgment. Already alikuwa judged. Na ndio maana wakati Daudi alienda kuvaa nguo za Sauli zilikuwa za bronze, akavaa akasikia mzito sana. Pia ni kwa judgment ni mzito sana. Akajua hata vaa nguo zimebeba judgment. Akazitoa. Bwana asifiwe. Akasema atapigana na mawe tano, the number of grace. Hallelujah. Na grace comes from the word. Ile mawe alikuwa ametoa kwa mto, kwa maji. Hizo tutasoma baadaye. So Biblia inasema ya kwamba Musa akainua nyoka la shaba wakati hakukuwa na tumaini katika Israeli, wakati hakukuwa na njia katika Israeli. Najua watu wengine walikuwa wanalala kwa miti, najua watu wengine walikuwa wametoroka, najua watu wengine kama venye nilikuwa nimesema walikuwa wanaakisha moto karaud. Unajua nyoka inaogopa moto, wanaweka moto karaud hivi. Wakiweka moto karaud, wakiweka hivyo, wanajua ya kwamba nyoka haitatusumbua. Wanajua ya kwamba sisi tutatoka kwa hii shida. Bwana asifiwe. Wanajua ya kwamba tukiweka hii moto hivi, nyoka haitatusumbua.
haitatukura. Bwana sifiwe. Najua kwa sababu ya corona kuna watu wameanza kujitayarisha kwa sababu ya zile shida ambazo ziko mahali pale. Wakati kumekuja shida, watu wanajaribu kutafuta solution ambazo ni temporary, lakini Musa alileta a permanent solution katika jangwa. Watu wote ambao wakeumwa na ile nyoka, kulikuwa na solution. Nabia nima kulikuwa na solution. Bia nima kulikuwa na solution. Tell your neighbor, your problem have a solution. Hallelujah. There is no problem in this world that has no solution. Bwana sifiwe. In fact, before the problem comes, Mungu anakuwaga amepeana solution. Bwana sifiwe. Ni wanadamu wanakaanga bila kujua solution ya hiyo shida. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Do you know the Bible says the Lamb of God was laid before the foundation of the world? Wow. Imagine kakula wewe ukwe tayari redemption yako ikupe tayari. Bwana sifiwe. It's only that man stayed a long time without discovering that. Hallelujah. Amen. But the problem that you have, you are facing, it has solution. Bwana sifiwe. God is not going to make a solution. Solution is there. What you need to do is to pray to discover the solution. Hallelujah. Your prayer will help you to discover the solution of your problem. Hallelujah. Maombi inafanyaga mtu aweze kuwarai na wiru ya Mungu, unaweza kuwarai na venye Mungu anataka ufanye. Bwana sifiwe. Pekine hii corona ni katunda fulani tu tunafaa kukula yaishe. Bwana sifiwe. Sinaona watu wengine wanakula jija. Inaua watu tu, na kuna watu wanakula jija na wanapona. Bwana sifiwe. Mimi hata naona kama nimegojea corona mara tatu. Kabisa. Naona kama nimegojea na imeenda. Bwana sifiwe. Kwa sababu gani? Hakuna ugonjwa unaweza kaa kwa mwili wangu. Si hapo kwa magonjwa haikujagi, lakini inapita tu. Bwana sifiwe. Inapita tu ikiendanga. Unaiambia wrong address. By the stripes of Jesus, hiyo magonjwa yote ililipiwa. Bwana sifiwe. And I told you that the church has a divine healing. Iko na uponyaji wake kutoka na ndani. Bwana sifiwe. Ya kwamba ukiangalia ule msalaba, kila kitu chako kimelipiwa mahali pale. Kila madeni yako imelipiwa pale. Kila shida ambayo unapitia imelipiwa kwa msalaba. Lakini shida yetu, badala ya kuangalia msalaba, tunaangalia shida yenye tuko nayo. Kuna watu wameoni mpaka magonjwa. Bwana sifiwe. Haleluya. Kuna sasa alikuwa anasemanga na kila mtilima ole yako. Yaani ameona mtilima kwa sababu anadua. Bwana sifiwe. Dawa hii si yako, kasi akawaga inataka kunia dawa. Sukari ole yako. Pressure yako. Bwana sifiwe. I disown in every disease in the name of Jesus. In fact, the Bible says, can you read in the book of Exodus chapter 15:26? Diseases were not for Christians. Bwana sifiwe. They were for Egyptians. The first person to be sick in the Bible was who? Just answer me. Who was the first person to be sick? Yes? Nani? Pharaoh. Kwa Bible, the first mention of disease ni kwa Farao. Na Farao alikuwa king wa wapi? Wa Egypt. Bwana sifiwe. Ndiye wa kwanza kugojeka Modioli. Aligojeka Modioli. He was sick of Modioli. Read that verse. And say, if you diligently hearken to the voice of the Lord, and do what is right. What is right is looking. Are you getting me? What is right is? Looking. The commandment is looking unto Jesus. And looking at the fear. Like a Christian. Are you dominion? Yeah. I want to go again. And will you live here to his commandment? And keep all his statutes. I will put none of these diseases upon thee. Which I have brought upon the Egyptians. That is version. Can you put NIV version?
NIV version? Ahead, want to go? He said, if you listen carefully to the Lord your God and do what is right in his eyes, if you pay attention to his commands and keep all his decrees, I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptians. For I am the Lord who heals you. For I am the Lord who healed you. The Lord will not bring these Egyptian diseases. Hallelujah. Amen. Diseases belong to Egypt. Bwana sifiwe. Egypt is the picture of the world. Bwana sifiwe. Watu wa dunia wameruhusiwa kugonjeka na kuuawa na magonjwa. Bwana sifiwe. But the Bible says, I am the Lord that healed. Who is your healer? Who is your healer? Let me ask you this. Kama ukigonjeka, ukigonjeka ugonjwa gani? Kama ukikunywa ukiumwa na kichwa, unakunywa dawa gani? Headaches imetengenezwa na nani? Na mwanadamu, si Mungu ametengeneza. Na mtu, si ni kweli? Kama ukigonjeka kichwa, unakunywa headaches ambayo imetengenezwa na mwanadamu. Headaches inakuwa hila. Headaches na Mungu. Who is mightier? Bwana asifiwe. Kama ukigonjeka malaria, unapewa malaria queen. Bado zina exist. Unapewa malaria queen. Unakuwa ukunywe hii mara tatu, mara nne. Si ni kweli? Na unakunywa kwa siku tatu, unapona. Bwana asifiwe. Na zimetengenezwa na mwanadamu. How much more is the power of God when he becomes the medicine? Hallelujah. Amen. Sema, from today, dear God, you are my medicine. Bwana asifiwe. People believe so much in pharmacies. Hallelujah. In fact, the word pharmacist or the word pharmacy means healing by witchcraft. Yes, sir. It is healing by witchcraft. Ni kuponywa kuna njia ya uganga. Ni kwa pharmacy. When go and go, go and look in your dictionaries. Bwana asifiwe. So watu wengi wanaamini kuponywa kwa njia ya uganga sana kuliko kuponywa kupitia kuangalia msalaba. Biblia inasema ya kwamba watu 23,000 walikufa kwa sababu ya kuumwa na nyoka, na kwa sababu walikosa kuangalia ile nyoka, ndio maana walikufa. Bwana asifiwe. My people perish for lack of knowledge. Watu wengi siku ya leo wanaangamia sio kwa sababu uponyaji haujatiwa, sio kwa sababu utajiri haujatiwa. Watu wanaangamia kwa sababu moja, kwa sababu inaitwa nini? Kwa sababu, ongezea volume kidogo, kwa sababu wanakataa kuangalia uponyaji ambao umepewa na Yesu. Wanaenda hospitali kupewa madawa mabaya. Mimi ni shawai, I am a victim ya kwenda hospitali nikiwa na si malaria, hiyo nyingine inafuataka malaria inaita kwa nini? Typhoid na malaria zinakuanga na science moja. Nilienda kwa hospitali nikapewa dawa za malaria, nikaenda nikakuja zinaitwa yeye. Nikachapa dawa za malaria. Baada ya wiki moja nikagonjeka tena kwa sababu hawakuponya mahali nimegonjeka. Bwana asifiwe. Nikaduka dali hiyo. Mara ya pili, mara ya tatu nikatumwa rifaro nikiwa karibu nikufe. Nikaenda hospitali kuwekwa maji. Huko ndiko walijulia nimegonjeka typhoid. Bwana asifiwe. Wakati nimekulishwa vitu vingine, uganga ni mbaya. Bwana asifiwe. I hate witchcraft. Bwana asifiwe. How many have ever been healed through witchcraft? Sinaenda kwa pharmacy.
Hello. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu amepeana uponyaji. Si ni kweli? I am the Lord who healed. Who is our doctor? Can you imagine when God is your doctor? Do you know who is God? Let me tell you. He's your maker. He's your manufacturer. Bwana asifiwe. Gari yako ikiwa na shida nipeleke kwa manufacturer wa Toyota. Inaweka kwa computer, wanajua shida iko mahali fulani. Lakini nikipeleka kwa makanika wa hapa, watajaribu hapa, watajaribu hapa, watajaribu hapa. Si ni kweli? So you never take your body to the manufacturer. Take your problems to the manufacturer. Bwana asifiwe. And he says before he made you, he purposed you. Mungu hakukuumba bila kazi. Hapana. Aliumba kazi yako kwanza, alafu akakuumba. Kwa hivyo kukosa kazi ni dhambi. Ni kukosa kujielewa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo hallelujah. We were predestined before he made us. Bwana asifiwe. There was a predestination. And you read Ephesians chapter 2 from verse 1. Alitupredestine, alituumba na akatuweka. Hallelujah. Na wakati alituweka, akatupurpose. Na ndio maana anaambia Jeremiah, kabla nikuumbe nilikuwa nimekujua, na kabla uingie kwa tumbo ya mama yako nilikuwa nimekuteua. We were predestined. Hallelujah. Yeah, never we were predestined. Can you read? As for you, you are dead. Next verse. In which you used to be. Next verse. All of us also lived among them. Next verse. Next verse. Next verse. Ephesians 1 verse 5. Read Ephesians 1 5. Ephesians chapter 1 verse 5. He predestined us for adoption to sonship through Christ in accordance with his pleasure and his will. Continue. To the praise of his glory, grace which he has freely given us in the one he loves. He predestined. To predestine is to put you before the destiny. It is free. It is before. He did. He sent you before. What has it been? God did put your purpose before you are made. What has it been? Hello? You tell your neighbor you are predestined. Your purpose was assigned. How could you have a darada? What has it been? Ulikuja job. Kuna job ya Mungu ambayo ulipewa. Bwana asifiwe. Kwanza nasomanga Biblia napata job. Kuna job mingi sana kwa Biblia. Amujuangi? Have you not heard the Bible saying that harvest ni mingi? Lakini wavunaji? Wavunaji ni wa? Weko kuna uchache wa nini? So siukua mvunaji. Mepata kazi. Bwana asifiwe. Sio ni kazi. Bwana asifiwe. Harvest ni mingi, lakini wa harvesti ni wachache. How I pray today that God will help us to focus on him, to focus on the cross. Tuache kuangalia zile shida tunapitia. Tuache kuangalia ile economy. Si imani yetu ikue kwa Yesu. Si imani yetu ikue kwa Yesu. Si matendo yetu iunganike na Kristo. Tukue tumeunganika na Kristo. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
Hallelujah. Rise up with your feet. Thank you for those who have been watching. Akina Faith Mwangi, umetufuata sana. Kamau, my pastor, may God bless you so much. Wangoi, God bless you so much. Gagi, ubarikiwe sana. Hallelujah. Wengine wamejificha na hapo imeenda. So may God bless you so much for watching. I want us to pray, and I want you to tell God that I want to focus on you. I want to put my trust in you. I don't want to put my trust on men. I want to put my trust in you. Hallelujah. Jogona Arubat, God bless you so much. I want us to focus on Jesus, the author and the finisher of our faith. Hallelujah. We have been focusing on your boss. You have been focusing on so many things. But now, I want you to focus on Jesus. Hallelujah. Just take 2 minutes. Laka daba yanda raboshanda. Reka daba zoto reka yanda raboshia. Reka nama zoto reka yanda rabazete rebotaya. Zakuza taraba hande rebuzaya. Zaka mazete botoro botaya. Rakiza taraba hande rabazaya. Oh dear God, help me to rely on you. Help me to rely on your promises. Help me to rely on your promises. Your promises are yes and amen. Help us to rely on you. Help you us to rely on you. Piaton, may God help you to rely on Christ. Faith, may God help you to rely on Christ. Albert, may God help you to rely on Christ. Albert, Michael, may God help you to rely on Christ. The author, and the finisher of our faith. He that started a good work in your life shall perfect it. Shall perfect it. Rika daba yanda raba. Reka yanda raba shaya. With God, all things are possible. With God, kila kitu inawezekana. Katika maisha yako, kila jambo linawezekana. Yes. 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 It is possible. It is possible. Inawezekana kwa wale wanaoamini. Inawezekana kwa wale ambao wanaamini. Riba shandaraba. It is possible. It is possible. It is possible. Wacha kuangalia wanadamu sasa. Angalia Mungu. Igamoyo kwa kumonera faini.